Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Sarasi amekemea vikali Rais William Ruto kwa kutupilia mbali mfumo wa kiuchumi wa bottom up. Kulingana na mheshimiwa huyu, mfumo huo wa kiuchumi ulitarajiwa kuwainua wanyonge kutoka kwa umaskini, ila kwa sasa mnyonge amesahaulika kabisa. Vilevile mbunge huyu amekemea vikali serikali ya Kenya kuanza kwa kutosambaza fedha za CDF mashinani. Peter Sarasi anadai kuwa fedha za CDF ndio tegemeo kuu la maendeleo kwa wananchi. Mbunge huyu pia amekemea Rais William Ruto kwa kutishia kuwatesa wananchi kimaendeleo iwapo mbunge wa eneo fulani haugi mkono mswada wa fedha wa mwaka huu.